Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii. Tunataka kuwasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kupata mavuno bora na kuongeza faida. Tutaona jinsi wakulima kutoka kila pembe ya nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu na kujifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi. Jiunge nasi kwenye hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao. Karibu to the Shamba Shape Up Safari. Karibu kwenye Shamba Shape Up. Leo tuko hapa kaunti ya Nakuru na tutakuchangamsha kabisa. Tumetembelea Technology Farm. Technology Farm ina ekari 2,700. Wako na zaidi ya ng'ombe 800. Technology Farm ni mfano mzuri wa biashara ya maziwa hapa Kenya. Na usisahau ekari 380 ni mahindi ya hali ya juu. Tungetaka kujua siri yao iko wapi? Na tukishajua hiyo siri, tutakuibia wewe. Basi tuende tujigundulie. Twende. Yote kati ya yote, hili ndilo shamba kubwa na la kuvutia tulilotembelea mpaka sasa. Hivyo basi, bila kupoteza wakati, tuende tuanze kazi ya kutoboa siri zao. Hivyo, kituo changu cha kwanza ni ng'ombe wa maziwa. Kituo hiki kinajulikana kwa sababu yao. Wako na ng'ombe 800 na wanakamua 250. Na kuna moja kati yao ambaye anatoa lita 60 za maziwa. Ndio, hata mimi sikuwa naamini nikisikia lita 60. Sijui ni ng'ombe mgani? Nafikiri ni huyu. Wacha niangalie. Ni wewe? Lita 60 kwa siku? Nataka nimpate huyo ng'ombe. Na kisha nataka kujua ni vipi Technology Farm waliweza kuzalisha ng'ombe anayezalisha maziwa mengi kiasi hiki, ili niweze kupitisha siri hii kwa wakulima wetu wanaotutazama nyumbani. Vema kabisa. Wana muonekano mzuri kwangu. Nadhani naenda kukutana na Johnson, meneja wa kundi la ng'ombe wa maziwa, kuona kama anaweza kuwa na msaada. Na Anthony pia, mtaalamu wetu kutoka Coopers. Kati yao tutapata kujua kiini cha haya yote. Wewe unaweza amini kuna ng'ombe anaweza toa lita 60? Ng'ombe anaweza toa lita 60. Mmepanga mndanganya. Yuko hapo huyo ng'ombe. Na huyu yuko nyuma yako. Ndio huyu yuko nyuma yako. Mbona vile amekaa? Huyu ng'ombe anaonekana hadi sana. Ndio. Kumbe hiyo ndiyo siri. Yote ni kuhusu kizazi na pia uchaguzi mzuri wa mbegu ukitumia orodha maalum, yani Coopers CRV catalog kama hii. Lakini mkulima afanyaje kuchagua kwa sahihi? Amefikaje kiwango hiki? Ng'ombe ni mzuri sana na inaonekana kwamba mkulima ametilia maanani uchaguzi wa mbegu mzuri, ndume wazuri wa kuzalisha ng'ombe wake. Bwana Johnson, unakubaliana na mtaalamu? Nakubaliana na yeye. Uchaguzi wa mbegu. Uchagua mbegu nzuri, unapata ng'ombe mzuri. Hatua ya kwanza, chagua ndume ambayo itakupatia ng'ombe wa kuishi. Mkulima ataanzia wapi kuanzia shughuli za kuchagua mbegu? Ili mkulima aweze kujua vile anachagua mbegu, anastahili kujua kwamba jinsi ng'ombe anakaa kwa shamba kwa muda mrefu. Kama huyu ng'ombe anaonekana amekaa kwa shamba muda mrefu, ndipo sasa anakupea maziwa mengi. Kwa hivyo unafaa uchague ng'ombe ambaye anatoka kwa wazazi ambao wamedumu kwa muda mrefu. Hatua ya pili, chagua ng'ombe mwenye uzalishaji mzuri. Inapaswa ujue kwamba magonjwa yanachangia kwa gharama ya shamba. Na unapaswa uchague ndume ambao watoto wao wako na afya bora, hawapati magonjwa kwa haraka na haswa magonjwa ya kiwele. Hatua ya tatu, chagua ndume mwenye kustahimili magonjwa. Kweli huyu ng'ombe ni ng'ombe wa maziwa. Na inamaanisha wakati mkulima alichagua ndume ambaye anaongeza maziwa kwa watoto wake. Kwa sababu unaona huyu ng'ombe anakupea maziwa, inamaanisha mama alikuwa mwenye maziwa, lakini pia baba ametoka kwa familia yenye maziwa. Na biashara ya ng'ombe wa maziwa ni maziwa.
Kwa hivyo lazima tuchague ndume ambao watatupea ng'ombe wanaoweza kutupea maziwa mengi kama huyu ng'ombe ambaye tuko naye hapa. Hatua ya 4, chagua ng'ombe anayevutia, mwenye miguu imara. Ng'ombe unajua urembo wake kupitia kwanza vile anakaa, miguu yake unapoangalia vile kiwele kiko na hata rangi yake, na pia ile mwili vile unakaa kutoka upande wa kichwa ukiteremka huku upande wa kiwele. Kwa hivyo ng'ombe wa maziwa tunatarajia upande wa kichwa awe mdogo, lakini unapokuja huku upande wa kiwele awe ni ng'ombe vile unaona huyu amepanuka, kwa sababu maziwa yako pale nyuma mengi. Hatua ya 5, hakikisha orodha au katalogi unayotumia ni ya kuaminika. Inapaswa unapochagua mbegu ndume unafaa kujua kwamba ile habari ambayo unapewa kwenye catalog inapaswa iwe habari ambayo unaweza ukaiamini, ile tunasema kile unachoona ndicho utakachopata. Mkulima atatoa wapi hii catalog? Mkulima anaweza akapata catalog yetu kwa urahisi kwa kutembelea maduka za wasambazaji wetu kote nchini, na pia kupitia yule mtu ambaye unamtumia kama service provider wa kupea ng'ombe wako mbegu, anaweza akakutafutia hii catalog. Vema, ni hayo tu. Nikiwa na mbegu mzuri, ng'ombe wangu pia atanipatia lita 60 za maziwa. Shamba la teknoloji sio hadithi pekee ya mafanikio hapa Nakuru. Katika shamba la jirani tumeona mboga maridadi na wa kuvutia. Hii mboga inapendeza, au sio? Nashangaa ni nini walifanya ndio hii mboga ikakuwa kubwa hivi? Na je, unajua kwamba spinach ni mojawapo ya mboga ambayo yana madini ya kutosha? Najua wewe kama mimi unatamani kujua ni nini walifanyia hii mboga ndio ikakuwa mzuri namna hii. Hebu twende tukajue. Ni wakati wa kuvuna. Kutoka kwenye robo ekari tu, shamba linapata kilo 300 za sukuma wiki kila wiki. Na kutoka katika robo ekari ya spinachi, wanapata kilo 500 kila wiki. Hiyo sio mbaya. Na huyu hapa ni Dennis, mkulima anayehusika. Anafanya kazi na Sami kutoka Osho. Pengine labda hiyo ndio siri yao. Udhibiti wa wadudu na magonjwa. Na inaonekana kama Sami tayari anamsaidia Dennis kutatua tatizo fulani upande mmoja wa shamba. Na shida moja ambao nimepata ni shida tunaita soil nematodes. Hawa ni wadudu wa mchanga ambao huwa wanaharibu mizizi. Kwa mfano, ningetaka kukuonyesha mzizi ambao hauna matatizo. Kwa hivyo ukiniruhusu, ndio huu. Unakuta mzizi huu ukiuangalia unayo mizizi mingine midogo yanakaa nyele. Wayaona hayo? Sasa mzizi huu ni mzizi mzuri sana, na ndio ukikuta kwa huo mmea mmea kama huu utafanya vizuri sana. Nataka ulinganishe mzizi huu na huu sasa. Unaona pana shida kubwa sana. Unakuta mizizi hii ama mzizi huu unakuta una mabofu. Na mabofu haya ni kwa sababu ya kuingiliwa na wale wadudu tunaita soil nematodes. Wadudu hawa wakati wameingilia mizizi namna hii, mizizi hiyo huharibika. Na unakuta mmea wenyewe hauwezi kuongea na mchanga vizuri. Ile rotuba ambayo inafaa kuingia ndani ya mmea, rotuba hiyo inaishia hapa mahala nematodes wameshaingia na kuharibu mizizi. Utakuta mzizi huo ama mmea huu unanyauka namna hii ukilinganisha na mmea huu. Unafaa kuangalia shida hii ya nematodes kabla upande, na wakati ushapanda, wakati mmea unaendelea na kukua, pia ufikirie shida hii. Sawa. Kama Osho Chemicals tunakuletea suluhu ya shida hii ambayo ni dawa ya kwanza inaitwa Bio-Nematon. Dawa ya pili inaitwa Nimbecidine. Bio-Nematon kama hilo jina la kwanza bio ni kusema ni biological. Ni dawa ambayo imetengenezwa na njia ya kiasilia. Ya pili ni Nimbecidine. Nim ni kusema nim. Ni yule mtu wa mwarobaine. Sawa. Bio-Nematon unapima mils 100 ama mililita 100. Nimbecidine vile unapima mililita 100. Unaweka kwenye kijitungi cha lita 20 ya maji.
alafu unamwagilia maji baadaye, alafu uchanganye uweke kwa ile mitaro kabla ya kupanda. Bionematon itaondoa hao nematodes wanaotembea wakubwa. Nayo Nimbecidine itakuondolea mayai yao na yale stages zile zingine ambazo ziko katikati kutoka kwa yai na kufikia adult nematode. Sawa. Inazuia mayai kuangua na itazuia pia ile stage ya kwanza kwenda stage ya pili ya nematodes. Asante sana Sami. Karibu. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Ili uhakikishe kwamba unapata mavuno tele, hakikisha kwamba unatunza mboga yako kabla na hata baada ya kupanda. Na hivyo ndivyo ilivyo. Rahisi kabisa. Ai, jamani. Karo. Naam Tony. Haya, waendeleaje? Mimi naendelea vizuri kabisa. Unajua nimejifunza kwamba ukitaka mavuno tele, basi tunza mboga zako. Na mimi nimejifunza kwamba ukichagua mbegu mzuri kwa ng'ombe wako, unaweza pata maziwa tele. Na wakulima wetu wakifuatilia maagizo ya wataalam, wanaweza pata hata lita 60. Ati lita 60? Lita 60 kwa ng'ombe moja kila siku. Jamani. Hapo kazi ni ngumu, kazi kwako hapo nyumbani. Na si hayo tu, kwa sababu baada ya muda mfupi, jinsi ya kupata mavuno mazuri ya mahindi na jinsi ya kutengeneza pesa zaidi kwa uzaji wa maziwa. Karibu tena kwenye Shamba Shape Up. Tuko Nakuru na tumetembelea Technology Farm. Tumeona ng'ombe anayetoa lita 60 za maziwa kila siku na jinsi ya kudhibiti nematodes. Lakini pia tunataka kujua kuhusu kukuza mahindi yenye mavuno mengi na jinsi ya kupata pesa za ziada kutokana na uzaji wa maziwa. Haya basi, bila kupoteza wakati wowote, tuende kazi. Haya. Njenga ni mtaalamu kutoka Seedco. Amekuwa akifanya kazi na Charles kutoka shamba la teknolojia, ambaye ndiye anayehusika na upandaji wa mahindi. Wamepanda aina 5 za mahindi. Kila moja inafaa kufanya vyema katika maeneo tofauti. Kwa namna hii, wanatumai kuonyesha faida za aina tofauti ya mahindi kwa ajili ya maeneo tofauti. Twende tukakutane nao. Mimi sijawahi ona mahindi refu hivi. Alafu ni nzito. Yes. Sasa huyu anaitwa Twiga. Ni mrefu sana. Unaona mpaka anafanya anakaa kama Zakayo. Yes. Sasa huyu umesema anaitwa Twiga. Niambie kuhusu Twiga. Ni mrefu. Twiga ni mnyama mrefu, na kama unaviona ako na hata mahindi kubwa na mrefu vile vile. Na ako na uzito. Ukiangalia venye yamesimama, anastahimili hata upepo. Na naona anatoa mahindi mbili. Ni kumaanisha mkulima ataweza kupata mapato ya kutosha. Kwa ekari moja inaweza pata gunia kutoka 52 mpaka 55. Hii pia unaweza kutumia kupatia ng'ombe? Kabisa. Wakulima wetu wenye wanapanda mahindi ya Twiga wako na uhakika ya kwamba hata zile mifugo zao zinaweza kupata mapato ya kutosha, sababu zile silage yenye wanaweka kwa ng'ombe inapatia maziwa ya kutosha vile vile. Na nimeona ndio iko na hata alama ya nini? Alama ya Twiga. Unapoenda kwa duka kununua hii mahindi yetu ya Twiga kama unaviona hapa kwa shamba, hakikisha umeona alama ya hii Twiga pale kwa duka, ili ukaweza kununua ukiwa na uhakika ya kwamba ile mbegu iliyoko ndani unaenda kuweka kwa shamba ni ile ya Twiga. Charles, pengine uniambie hii mahindi inamea wapi? Inafanya vizuri wapi? Hii mahindi inafanya vizuri sehemu za Kitale, Nakuru, Kericho na hata Narok pia. Vyema kabisa. Bado tuko na mahindi zingine za kuangalia. Tuko nazo. Hebu tuende mbele basi. Asante. Kama ulivyoona hivyo na mchezo amekuelezea, nyanda za juu itafanya mzuri. Lakini kutoka nyanda za juu pale juu, kama ukikosa mvua ya kutosha, unaweza ingia huko na Tembo 73. Huu ni elephant. Anakaa hata mahindi yake inakaa imejaza. Kama unaviona, hebu angalia mzuri. Hebu guza hapo usikie venye imejaza mzuri. Na wanazaa ngapi? 2 pia. Ndio hao. Na wale 2 wanatoshana. Si unaona kimo chake? Wanatoshana kwa urefu. Sababu ya ile mvua yenye iko kwa ile area ya nyanda za juu inaiwezesha kufunga pale juu na ianze kuanguka ya kwamba haitaweza kuoza pale chini. Haitaingiza maji. Haingizi maji kabisa. Yes. Na pia naona imechorwa tembo. Sasa tembo ndio huyo.
venye umeona ficha zake pale kwa mahindi, mwenyewe tembo ndiye huyo. Hakikisha umenunua mahindi yenye iko na alama ya tembo kutoka kwa duka, kwa uhakika ya kwamba unaenda kuweka kwa shamba ikiwa tu tembo. Charles, huyu anafanya vizuri wapi? Tembo anafanya vizuri wapi? Tembo inafanya vizuri kwa nyanda za juu. Tembo pia anaonekana mwenye nguvu sana. Ako mwenye nguvu na anastahimili pia magonjwa. Shida ya mahindi ya ugonjwa kwa huyu anastahimili kabisa na anaweza kupatia mkulima mapato kama anavyotarajia. Tumefika kwa Simba. Huyu ndio mwenyewe sasa. Hebu niambie kuhusu Simba. Anastahimili shida ya njaa. Naam. Inamaanisha hata kama ako jangwani, hata kama mvua sio ya kutosha, atastahimili. Na mwishowe ataweza kupatia mahindi kama tunavyoona hapa hivi. Unaona venye amejaza. Kwa ile kobu yake amejaza mpaka mwisho. Hakuna mahali imebaki. Na katika ile mahindi yake yenyewe ukiangalia ni mzito. Ni nzito alafu imejipanga vizuri. Imejipanga mzuri. Anajikinga kwa magonjwa na kwa ile hali ya kiangazi. Na pia naona pia alama yake iko hapa. Alama zetu bado ziko pale. Kwa duka ukinunua hakikisha umepata ile alama ya Simba. Kwa hivyo kwa nyanda za katikati, mkulima mwenye yako kwa ile nyanda za katikati aende kwa hii Simba na anaweza kupanda na apate mapato yake. Kazi nzuri kabisa. Simba 61. Naona pia pia ana nguvu, amesimama. Ndio hiyo. Pundamilia. Yes. Kwa kimombo yaitwa zebra. Ile pundamilia 529 kama unaviona, kukiwa na mvua ya kutosha atakupatia mapato mengi. Kwa ekari moja kutoka gunia 45 mpaka 50. Na kama unaviona amezaa mbili. Na ni mzito vile vile. Akianza kukomaa anaanza kuinama. Hii hali ya kuinama hivi unavyoona inakuwezesha kusema ya kwamba hakuna maji ambayo itaingia hapa ndani iweze kuoza wakati nakauka. Na pia inafunga pale juu. Na pia naona inaonekana kama kawaida lazima sasa alama. Pundamilia awe hapa. Pundamilia ndio nataka, muuzaji nipatie hii na ndio tunakuhakikishia kwamba mkulima popote alipo Kenya hii mzima, akienda kwa duka yote ya stockist, atapata mbegu zetu ambazo tumeweka hii alama ya kukuonyesha ya kwamba nataka pundamilia. Na ndio hiyo utapata. Sijui kama kuna mwingine? Karibu. Duma yuko pale. Lakini sio wa mwisho, hebu tumuone huyu. Zebra wakimbia, lakini duma. Cheetah. Sasa huyu ndiye anakimbia kabisa. Ndio huyo. Duma. Kwa Kiingereza anaitwa cheetah. Miezi 3 na nusu unapata mahindi yako. Kwa ekari moja gunia 30 anazipata kwa furaha. Na pia naona pia ana alama yake. Alama yake. Tunasema ni very early maturity. Atakomaa kwa haraka kwa ile miezi 3 na nusu na hakikisha umepata hiyo alama wakati unaponunua mbegu yako kutoka kwa. Huyu duma ana mbio sana. Kwa wale ambao wanataka malipo ya haraka. Charles, huyu anafanya vizuri wapi? Anafanya vizuri katika sehemu za Nakuru, huko Nyanza, Homa Bay. Ni mzuri kabisa ya kwamba mkulima anapoamua kuenda kwa duka kununua mbegu, anunue mbegu ambayo inastahili kulingana na eneo lenye anaenda kupanda. Na uhakika wetu ni kwamba kama kampuni ya Seedco, vile atakuwa amechagua ile mahindi mzuri na aweze kuitunza kama venye Charles amefanya kutunza mahindi yake kwa kunyunyizia, kuangamiza kwekwe, kuangamiza wadudu, na uhakika ya kwamba mwishowe atapata pesa zake mfukoni, aweze kuishi maisha mazuri, aweze hata kuendesha gari, kusomesha watoto wake na vile vile kujitosheleza kimaisha. Karibu. Tumepata kujifunza kwamba ukifuatilia mfuatilio sambamba wa kumea mahindi, kupanda mahindi, utaweza kupata mapato ya hali ya juu. Tumia mbegu sawa na uweze kupanda mbegu ya aina fulani katika sehemu ambayo imeidhinishwa. Tumejifunza mengi kutoka Technology Farm. Lakini kuna eneo moja ambalo wataalamu wetu wanaweza labda kuwafundisha kitu. Leo maziwa kutoka kwa mabanda ya ng'ombe ambayo yanazunguka hili shamba kubwa la ekari 2,500 yanahifadhiwa kwenye mitungi ya lita 50. Lori linafaa kuja na kukusanya mitungi ya maziwa na kuepeleka kwenye tenki la kupoza maziwa. Wanahitaji watu 4 kufanya kazi hii. Kisha maziwa yanatakiwa kumiminwa ndoo baada ya ndoo kwenye tenki. Hii ni kazi ngumu na najua naifanya. Kazi ngumu kweli. Lazima kuwe na njia rahisi ya kufanya hii kazi. Najua. Nitamwita mtaalamu kutoka Simba Corp amwasaidie hapa. Lakini najua hapa ni pale kwa wataalamu. Sijui kazi itaenda vipi. Tukoje tuone.
Nilipowapigia Simba Corp na kuelezea kazi ngumu ya kufikisha maziwa kwenye tenki kuu la kupozea, walikuja haraka kutoa msaada. Wamekuja na Mahindra pickup yao na ni ya kubeba maziwa. Maziwa sio lazima yamiminwe kwenye tanki la kupozea. Ni mfereji tu unaunganishwa kutoka jumba la maziwa hadi kwenye tenki. Urahisi ulioje! Sasa hebu tuone kama Simba Corp anaweza kumshawishi Bwana Soisoi, mkuu wa uzalishaji wa maziwa hapa Technology Farm. Bwana Charles, una suluhisho kwa Bwana Soisoi hapa? Unako nasikia sasa anatafuta watu wanne kunyanyua mtungi. Mpatie suluhisho. Nafikiria tukikaa hapa kidogo shida yake ni kama imeisha. Imeisha kabisa. Si kupungua, imeisha. Kwa vile sisi kutoka kampuni ya Simba Corp tuko na magari aina ya Mahindra ambaye nimekuja na moja hapa inaitwa Bolero. Uzuri wa hii Bolero ukilinganisha na yale magari mengine iko wapi? Hii pickup ni kama lori ndogo kwa vile ukiangalia kwa urefu ni futi 8 kwa futi 5 upana kwa futi 2.5 kwa juu. Kama una vitu zote kwa shamba unaweza taka kubeba kama mitungi ya maziwa, magunia ya mahindi, silage ya ng'ombe, sijui unaita mola zile kwa mitungi zote utaweka hapa juu. Na pia hutasumbuka, itapitia kwa shamba tu kama tractor kwa vile unaona juu imeinuka vizuri sana. Hii tumeiweka juu ya hii pickup ili kuonyesha mkulima hii pickup si ya kubeba magunia peke yake. Inaweza pia kubeba maziwa. Nilisikia Bwana Soisoi ukisema tunatumia wanaume 4. Hii utatumia mtu mmoja tu. Driver akienda pale maziwa yanakamuliwa. Kutoka hapo akiwekewa maziwa juu atapeleka peke yake kwa kula, afunge mfereji, atoe maziwa, arudie aende mahali nyingine akaokote. Tuzungumzie sana kuhusu gari hii. Sasa mafuta nayo. Kitu cha kwanza, wewe ukiwa mkulima hapa, litakuhesabia mara 2 kwa mwezi. Kulingana na hili shamba vile naliona, hata kama ni eka 1000, ekari 1000, hii pickup utajaza mara moja tu kwa wiki 2. Tangi yake ni lita 57 na inakupatia lita 13, kilomita 13 mpaka 15 kwa lita moja ya dizeli. Na mkulima sasa akinunua kama leo alafu yaribike, kitu cha kwanza, uko na warranty. Kitu cha kwanza sisi wenyewe tuna warranty, tumekava mkulima na sio mkulima mwenye atanunua hii pickup, tumemkava kilomita 1100 ama miaka 3. Hii tangi yako mimi naona kweli ni mzuri kwa mkulima, lakini inaweza ikasaidia wakulima wengine. Kitu cha kwanza, hii si tangi ya mkulima mmoja. Hii ni tangi ya wakulima kutoka mkulima mmoja mpaka wengi, na kutoka mkulima yule mdogo kupitia kwa yule wa katikati mpaka yule mkubwa kabisa. Yaweza kununuliwa na kikundi cha watu, meaning cooperative sacco. Iweze kununua hii tangi moja ili iweze kununuliwa kwa mkulima mmoja ikiokota lita zake 5, 3, 1. Zikijaa driver anapeleka kwa mahali ya kama hapa kwenu cooling plants. Haya basi, kumbuka gari hili linatumia mafuta vizuri, linadumu, na pia unaweza itumia kwa kazi zingine zile mle shambani. Karo, umejionea yapi? Tony, mimi nimejionea mengi, lakini leo nimejifunza kwamba unajua ukichagua mbegu bora katika eneo lako, bila shaka utapata mavuno tele, tena zaidi ya ile ambayo ulikuwa ukipata. Wazo nzuri kabisa. Nimejifunza mengi. Na wewe? Karo, bila shaka tumefanya shape up kidogo hapa kwenye Technology Farm, na mimi mwenyewe binafsi nikajulisha kwa mtaalamu kutoka Simba Corp Trucks. Jamani, yaani hawa watu wangefanya nini bila wewe Tony? Yaani wewe mwenyewe Tony umekuja kuonyesha watu jambo ambalo hata wako analijua. Ukitaka kujua zaidi, tafadhali wasiliana nasi. Jirani, tutaishi hivi? Sasa nini tena? Sasa kuku zako zikinipigia makelele siwezi kulala. Na unajua mimi niko na shida ya kulala. Hata mimi unajua kuku amenidhubuo siku mzima, manahara, managusha shigo, manaonekana mako. Hata mimi, karibu nifikiria hata ni paka inawasumbua. Hebu tuende nikaangalie ni nini.
Na inahara namna gani? Maji saa ingine Tena inahara damu. Alafu inaonekana iko na baridi. Na unaona hata hii nyanya yangu vile inakaa, sijui ni nini mbaya. Weka mimi karibu. Unajua mimi niko na majibu ya hii shida yako yote. Inaniambia mara moja hii ni coccidiosis. Na hiyo nyanya yako, Fusarium wilt. Coccidiosis. Sasa hii masomo yote ulijulia wapi na tunakaaga na wewe? Inaitwa iShamba. Sign up to iShamba Premium to receive agri tips, market prices, weather updates, and get access to our call center and WhatsApp groups for 899 shillings a year. SMS the word premium to 21606. Karo, unafikiri watawasiliana nasi? Tony, mbona wasiwasiliane na sisi? Haya basi, kazi yetu hapa imemalizika na tukutane kwenye shamba lingine. Hebu kipindi hiki kiingie barabarani na Mitsubishi L200 pickup mpya ya Simbacop. Simbacop pia wanatoa Mahindra Bolero, behewa ya maziwa na tingatinga ya Same kwa ajili ya mahitaji yote ya shambani. Pia wana lori la Fuso kwa wakulima wa kadri na wakubwa ambalo hutoa msaada wa usafiri wakati wa kuvuna. Simbacop wanajivunia kufanya kazi na Shamba Shape Up ambao wanaendesha mabadiliko katika sekta ya kilimo. Kama ungependa kupata taarifa zaidi, wasiliana nasi kwenye 0703046000. Wakulima wengi wanaotazama Shamba Shape Up na kufuata maagizo ya wataalam bila shaka wamegeuza mashamba yao kuwa biashara mzuri, lakini pia vijana hawajaachwa nyuma. Tumewachagua vijana chipukizi 4 kutoka Kenya na Tanzania ili waweze kuonesha umahiri wao katika ukulima. Kila mmoja wao amepatiwa ekari moja ya shamba na kupatiwa takriban miezi 9 kuonesha umahiri wao katika ukulima. Haya basi, usikose kutazama vijana hao 4 wakijifunza na pia wakishindana, wakituonesha umahiri wao ili kujishindia zawadi kubwa. Usikose kutazama Don't Lose the Plot kwenye Citizen TV. Kipindi cha Shamba Shape Up kimedhaminiwa na Envirofit. Majiko maalum ya Envirofit Super Saver uliyoyatazama kwenye kipindi hiki yametengenezwa maalum kusaidia watu kuboresha maisha yao. Yanatoa upishi safi, wenye afya na ni salama kwa jamii mzima. Unaweza kurembesha maisha yako kwa chakula chenye ladha na viungo vilivyoangaziwa katika kipindi. Onja upishi wa kisasa kwa kutumia Envirofit Super Saver na okoa pesa, okoa muda, okoa afya yako.